Mambo ghafuru rahim, yeye ndiye mwenye usamihe zote za. Mwenyezi Mungu kumwambia katika hadithi al-Quds. Ya salam, ishi hadithi al-Quds mwambie. Kile mwambie mnakiso mtiti ujiso tu. Ishi hadithi al-Quds Mwenyezi Mungu kumwambia katika hadithi al-Quds. Hadithi al-Quds Mwenyezi Mungu kumwambia abidi ibn mrumu wangu. Ishi afi maana al-hadith abidi ibn mrumu wangu. Eka huni ansi. Huni familia dhambi. Hunta hasama hana tauba. Ghafartu laka. Gamjo kusami. Wa inuta. Ika hure jayle dhambi ilo tena. Wastaghfarta. Hurdi hunta hasama. Ghafartu laka. Gamjo kusami tena. Wa inuta. Ika hure jufangale dhambi. Saaghfiru laka hata. Nitoka ujumwa kusamihi. Hata mpake roho ya kaho. Iwasuli wanko miyujuba nungendo ya lawe. Yendo wakati wako miti kubali tauba. Ikero hongendo ya lawe. Miti jukubalie tauba. Ika mrungu fo, Mwenyezi Mungu ambaye wakati yo miti jukubali. Ukansamihi, no, abango ufo saziwiri. Shara nziru kwa horake jawasuli wanko miyujuba nila wawo. Haini wakati ujuu ni asu. Kunta hasama, mende na humba. Mito usamihi. Allah, Allah, Allah. Haina wakati. Ujuhu nta hasama hane Mwenyezi Mungu. Minti na ukari ule dhambi ulifanya difua. Wala nti na ukari le dhambi uparo lifanya milfua. Wala nti na ukari le dhambi uparo lirejeza sanfua. Unta hasama ha, unta hasama ha. Reka unta hasama ha, unta hasama ha, unta hasama ha. Ta ha. Eka unta hasama ha, mito juka ujuma husami. Wakati ntujua husami. Deke roho isangi obanonge la wao. Eka usango ufo. Yumru kajutubi wakati huo. Yumru alana endava saufawo. Endava saufawo wanzo tubi. Alana endava saa. Yumru kasamihilo wakati huo. Yumru kasamihilo. Na banunga murungo muhimu. Ngeni mambiani mna kiso mtita wakaza minuteze baki dure. Na murungo muhimu. Eza bari hindi nibo fundi wakweka murungufo. Ye ayayamba ukana. Wala tulhikum amualukum wala auladukum anthikarila. Zemaliza hanyu nowa na watimbaba iseni wa mghafilisha ni mdiwa za Mwenyezi Mungu. Wa Mwenyezi Mungu kamendini utifa gintini. Hata idaja hadakumul mautu. Mrati linde hati mauti ija ngufu. Kala mruha amba rabbi ya Mwenyezi Mungu. Rajiun nirejeze duniani. Fa aswadaka nende na towe swadaka. Nafanya njema amal swadaka nafanya njema alafu ni towe swadaka. Zabari hindi ni wako kama mrungu fumru ambale kalima ilo la swadaka. Zabari hindi. Bufu neleze. Zabari hindi mru ya fao. Mru ya ambayo mungu nisamihi. Unike mna inordeta. Unike mua. Due zantro wa nireje dunia ni nsifaba ha. Nende nafanya njema. Halafuze njema mru ya fanyao. Yo mru ya precise wa swafi swadaka. Ye aya ito precise swadaka. Ikabati aya precise njema ito ti swadaka. Ye aya pia bendini. Rabbi rji'uni la'alli a'mal salih. Ni rejei nafanya njema duniani. Kabati precise itoti swadaka. Ayon raji precise. Abendini fa aswadaka. Gamandu natowe swadaka. Wa akumina swalih. Nike harmu wanruwema. Pourquoi Mwenyezi Mungu ya precise swadaka? Li anna l'insana. Hukamwa nadamu ekangufu. Hukamwa nadamu ngufu. Eruhonge la wawu. Yehone siwa yhoyendawu. Yehone siwa. Uka engonwe nyumba ila. Ila ya hema towa swadaka. Engonwe jawila. Ikawala uka ulise mruo la mkati maskin. Engonwe mruo atukana bahanu walala. Ika uka kumsaidia mruo bahanu halala. Engonwe zemali zila waka urumia. Mruo nesiwa huyafawo. Mruo nesiwa zemali zake pia huyafawo. Wuf mruo nesiwa zemali zake pia. Yazituma niho yazirumia. Pia mruo nesiwa. Ikero honge ndo ya lawe. Mruzo buli wa jau. Mrone siwa. Zetushi maya do tushi. Yone siwa. Haka utushi. 1500, 1200. Yone siwa. Rahe roho ye jalawa. Buf rahaye roho ye jalawa. Iyo mrone siwa yuhu yendawa. Mtume sallallahu sallam endini. La takhruj. E roho ya mwisila manadamu. Kafi mwisila. Yeka ilawa. Hatta ta'lama min ahli jannati hiya min ahli nar. Mpaka mrajua yenda ekaye wa mroni aiwa mbewa mpaka ya roho yake jula mpaka wone swa uzima bofu ila ndo wakati mziro ila mroro mngunara nike mwisho mwema udosha yu husnul khatima de seconde ya mwisho iwe dai kaye hujambia mruka ngofwa baha ngwendo mbewoni aitsi bode
ungofaba ngwendo mroni yo ndi second ya mwisu yo amba husnul khatima de second ya mwisu mroni ndawe response ya mbilo engwendo nda mbuka chufara ya mbilo henda ibanu mbuka tsundo kaburi na ya mwisu zindwa jo kaburi ni masuala shaka ngofu edaika ngujwa kwambie ho enda ngemala kulmota rengero lazima hambie ngondo basi mrone siwaye mali yake pia yatuma la fide bado mroko tamani kama mroni Mbrone siwa ya do tushe ze 5,000 euro o mtsango. Mbrone siwa ukana 10,000 ya mtsango. Mbrone siwa wafawa. 10,000 tsainu warengari mo mtsango. 1,200 ya na mwa. Wane siwa tsainu ukana 5,000. Ukana jau. Ukana jau. Alafu. Alafu yonu siwa zemale zinu. Hurumia jau. Uhulu jau. Wende vakansi. Wemali inu fanjau. Wende Dubai. Wende jau. Wende jau. Zemale zinu. Yeba hakaunika. Iba maskini mana watu wa saide zabarindi. Maskini kulata izimali zinu mana waturenga wasaida baba maskini tvarindi kabuya kaula lena nzanga baya tsukula mbahindo kabati izimali zinu bedukana mali inji nguwaziziwa so dimili dve mili tro ha baso wakatula miezi mbaba dini fayakula yehamba erjiun nirejeze duniani fa aswadaka ngamu indu naringizi mali zangu mtu iswadaka dahu sefini la leta sefini no amudu natu iswadaka No, par mois, on chara, on joue d'auto à 100 euros, 200, 400, soit d'accord. Oui, et 400 gemmes sang, on joue d'auto à fond, vous soit d'accord, ma masculine, ou à tabiaou, soit d'accord, ou à koumina soit les hines. Niez mgamba, ou à l'ami, ou à khir Allah, ou nafsan, et d'aja à jaloua. Niez mgouye kanikam rumna seconde, et kemauti, soit déjà, c'est fini. Am tu n'as, non, c'est fini, ou saurumia, c'est mal, c'est fini. Ah, Shabam, no, c'est fini. Wala yu'akhir Allah nafsan idha jaa jaluha. Yodiba nabokuwa sawa ushangaya. Ili njoo hambia mnakiswa wa mwiso rujoka uziyawa sa ili reste 2 minuti. Mjoko hambia mnakiswa tre. Mwema wa 2 minuti. Mnakiswa tiinchi wa 2 minuti basi. Mjoko hambia mnakiswa wu. Rahani joo hambia mnakiswa wu. Dima nabokuwa mihunti ya nikuruaji. Nabokuwa ushangaya. Yeba nufundema na kura mbiya ukana. Narisaidio wananyasi watu na bahanu wa hesi kuloni. Warenda ajena. Isabarindi. Ukaminga mjuhu ye faida ya swadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hambari muhadithi ya rengwani ibnu maja ukana. Raaitu rajula min ummati. Mtume hambati siwono mru harimu ummati wahangu. Wanaru tadnu. Womru wa jahanna mango jau husuni. Womru wa nzuhu mrenge. Ya mru wa laka tina bahanu wachawu. Harenge mihono wakaza jau. Guban uye jahanna mange jau. Mtume hambendi ni fajaatuhu swadakatuhu. Ye swadaka ze mali ya towa ya saidi ya wananya wakautabiha au ya saidi ya mruwa dini ya ule mbendu yale au ya saidi ya nrongo za kheri njema ye swadaka ila yija mtuametini faamkutatu ye swadaka ija ihime yimproteje no mruwa jahanama ye swadaka ibalambi mzadza kukatina jana mamaho ya umayafiru lmaru minari hautawa mrumaho hautawa owana wahuta ye swadaka zila wadharauze sanro zila wazidharau ze 200 euros la wazito wa sadaka zila wazidharau ye 50 euros wa to wa sadaka ila wadharau mtume faja'atu hu sadaqatu ye sadaka yake ija yimi ho usoni direct ihimilia wa mro wa jahannam yamba ya jahannam gore ngondo doyi ninde sadaka ila ito wa duniani sirangi han hadi njeni mte fande bo bango ni kiyama irjiri umro jahannam anga urejezi wao wala ndo bia jau ka defande ninde sadaka ya Yodi mwana kwa kati mwambia nuka buwana nyasi. Kamfanya mru ya ze mali mru wa hurao. Mru wa tito ula mru wa hakura hendu mshana nenda lata. Mru wa vanguha lata. Kamfanya mru wa duwe saidi ya ba wesha mrongo za usaidi. Mru ya kana kuruwashi. Babu tuka mga mambu mlate mapesa hayo. Babu kamtu lata. Babu tuka mna mimi kwa namba mru kanibeshe ni rumie. Alhamdulillah hamu hundu. Alhamdulillah nga wanru wako unanza mashallah. Watu wa nika tirumie alhamdulillah. Nga mina wanru alhamdulillah Shami mwambia nika kambeshe ya ze swadaka hizo. Mwalekeze akhira, mwalekeze mbema. Wallahi hamandu mwezo watumu wanubu watukufu. Mwabeza mwandisa zentu zinu. Ba zentu za mwandu zila muahimu saidi yuwa na nyasi wakautabiha. Rika uona ze video na fijo. Zentu zinu kabati wanakodi wahenda ukumori. Zentu zinu wangu watosi uhamdi waza zentu zake tumu zinu. Wallahi ngabu wangu kumori wala lobo nzi harumu tumu inizo nyubeza puha. 150,000 mezo za puha. 150,000 mezo. Mezo ziwi jana na miongo mitano za puha. Wanroko wa tinaba hanubola la. Ye mapesa ya hajane misada kamtui wanaya nja mijini. Ngaritungwa mbiba ijayi reporiba lwa yende yewa. Zemili ya riza. Saibu katujua ngezo nda hubi. Wala wakoza kutujua.
ngo tshaze mali nga zurumela ho hari mwati jindini na program hindi ngendo ya rumilwa 5 million na program hindi o wanada mungwa lalona nzaya wanada mukotsunda vanhu walala wanada mungwa sufrewo wanada mungwa tabihao haizo mruka fanya bamnyezi mungu hamba hari mu hadith al-quds ilina jotimize mnyezi mungu hamba hari mu hadith al-quds ngujambia mwanada mwenswa kiyama hadith al-quds la Bukhari ngujamba abid emruma hangu jot tsikana nzaya kujanlisa mwanadamu kutushanga ya Allah kaifa jotu anta arhamur rahimin ukana nzayaje nawe mnyezi mungu kulimba hindu ukana nzayaje fayakolo Allah mnyezi mungu jamba jaa fulani na mwanadamu maskini silamu mzadze koko mru fulani hakana nzaka jonda mbenri ya hala lau atoa mtahu eka uka kumsaidia halimba hindu la wajatani enda ujoka huni parisa uhahe ijoka hama bala hunikami mnyezi mungu leo tijo huliva zinji maizu ya sana ikabala hulisiye mungu mwangola valanga we hama hunikami mnyezi mungu kujesha mnyezi mungu amba intukuridho Allah kardona hasan eka upata mnyezi mungu yodure nga mapeta wenika mungu deka husaidia mwanda bala upata mnyezi mungu odesha uka kudesha wako mwamba upata mungu usha kujani pata odesha isu eka urende mbrunche mwamba upata mungu usha kujani pata yabala urenga mapeta wenika mungu chao no bala kusaidia mwana nyo. Vahambe ndini hupata mungu dejo kuliva. Hupata mungu dejo kuliva shatidami. Kwele mwana mtujua kani udo shaza barizuka. Hupata mungu dejo kuliva shatidami. Haukabala wesaidia mwana da. Vala ukaunika mnyezi mungu direct. Allahu akbar. Yodi mana wako mzadzatu wa Aisha. Radhala wana. Ikangu toho swadaka. Bati bakisha na yoni minuiti. Ikangu toho swadaka. Yurenge mapesa haya lekeza. Haya pasi. Haya pasi. Ui yurenge mapesa haya hoso hoso lekeza. Haya lekeza andu ngeha ni kamre maskini. Wanramba bomza ima pesa kutsoni kamrumpa kutso ya lekeza ya lojisa ba abala mtsuni kaula maskini abalanga mniko mnyezi mungu abalanga mniko mnyezi mungu alafu mtsanzani nike mnyezi mungu mapesa risao mtsanzani nike mnyezi mungu mapesa havere havere wango mnye lekezo abalanga mniko maskini shabala wala nakusudia ni mnika u mnyezi mungu intukuridu Allah kardan hasana ika hupata mnyezi mungu yudhaifu mungu jenda ya uliwe zinji na hunduniani mtume ndini maana kasamalu abdi min sadaka mali waitole ya sadaka wala kujalata wala nguanzo mungu ya kwenjezizi duniani ya uhibariki akhira hende haholibi ayuzo watukufu tijomba mnyezi mga jelia zentuzino wa unrihe wanru warlite na wa aksalere mbabi wabehembeza kodi wananyasi walo iho wanje babo mijini watso wasaidi ya mbabile kumela mwisolahi ramadhani wa hunembendu wale bamjo hunra ajirisi nji tijotaha itikeba la rizia bala umandu nibo rabehemi sada ile kai hisa la apasanga sarma ramadhani wanrugu watabiyo kwa tsuda bendu ya hula mtujua kanga mwanawe ya mapesa haja miliari za miliari tiwarama gazeta ba miliari za saidi wensi ya komori ya mapesa wa miyawono ya njamala honi mtu mwuzani kama mwana rumaze tele ze miliari ya New European wasaidi ya tijikombia milion dero tijindi ni likarabu tijinda hubi ni emirati wasaidi ya tijikombia milion dero tijinda hubi wasaidi ya Union Africa tijimilio tijinesefu tijinda hubi wench miliari za mapesa za mbilu wa zendeza saido wangu wako za hesiklo mwono humalaho ni wani kwe mapesa mwono malaho ya wangu mwono madhoma na wanjo malaho ni huwa nika wangu kaini wangu wani kwa uzi hukume ya uzi shiri mwono mapesa anjabla honi ngo ya wangu watungo fumbula base madzini ukayaja saidiyo wakoza yaja saidiyo shabas zina bas nele zina bas geto hamba yaja saidiyo wangu bas shangu alalao malaho ni hao neze tabu neze nzaya kwa tina esi singa rufanya mungu tulifanya babi ya shinda karna ushinda ritoli yuso wangu pia Mwenyezi Mungu amba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haina kuna ukalifu tofanya babu joshi. Hizo ikamru ngonzo wabeshe mruto nuzisabu fuyeni be mito ni kamrule dzina ube hakomori direct. Kabati mrapora mbaka nere. Mimi njapa mbana nere. Ni alhamdulillah inga mhundre marziki. Alhamdulillah inga mloga mina ndoboko unisaidia mashallah. Heze nema za mungu. Nga bwa ndoboko tu ni parabofa mwanzo nusaidia. Mbani mikahara. Alhamdulillah khair. Kamru ambago nusaidia sebo. Sheka idea swadaka. Yo mito ni kamrule zina director posi komori wandu wao directi wa posi hizo watoto wajua henda wa rengi wawe haizo nga romba mnyezi mga nikeza heri hautimizi nga nitimizi mna kiso mtiti ili rizi yata maudu jiru na ni maudu armeda rasa mna kiso mtiti ya mtiti la mweji jiru na ni maudu armeda saya buwa katusa we salu etan sefini petite histoire nga bo wandu wa ili petite histoire très important apre nga rjozi ya basa yuni minuti ndia baki ili rasta yuni minuti wandu wa ili wakada wane zima ya mzima haka uswali akafunga tumu akausoma akamrumra mungu yemdzima yeislamu shahaja katsuswa likatsufunga
Yabasa jitwa muslamu ya kibinadamu sha amba ya islamu. Ye kaswali, ye kafundu, ye unwa mviyo, ye uvura bangi. Owa ilingo hoda honi zima wala lao. Mwishimula kiso mtitimu. Vahem zima wala uswali ufungo. Hambia wala utuswali ukana. Wallahi nga mhula viyo kwa mnyezi mungu. Lan ya ghafira Allahu laka. Mnyezi mungu kano paro husamihe madhambi yao. Wallahi lan tadukula jani. Nga mhula viyo kuno paro njambi wani. Makali madhiru. Hambiye mwananya, wambaba mzamzadzi waloba zima, ukamunguka na humsami. Hakangala zembi ngizo zinyaba, kuswale harai, kuswale harai, kufungwa harai, kurante mvinyo harai. Hanervi ya wambiwaka wawwa hinga mwuna bina. Zembi wafanya hizo pia. Basi munguka na humsami. Zembi wafanya hizo. Ngojo njamroni. Rakwanza rakujanza ngojo mroni. Faghadiba Allahu Rabbul Alamin. Mnyezi mungu wa heya usiu. Mnyezi mungu wa nervei haswafi. Mnyezi mungu wa heya usiu. قال الله يحديث يمتومي نيزم غوهامبا من ذا الذي يتألى علي اندو بي وانزو ياني هجو دي وفي اتحاو اكمبولي رهانا وامي دي وفي اتحاو اهجو اجفاني مونغو يهي نيزم غوهامبا اندو بي وانزو ياني هجو اجفاني مونغو ياسوبوتي يامبي هارنتينا وسامي همرومو هانغو ياسوبوتي يامبي هارنمرومو هانغو نامومبا هارنتينا ومترامبون Yembe huyu ya hako. Yewo mro uwo wa hako. Yema ghafira ya usamihi ya uya hako. Yewe ndi ulona wa msamaha wa usamihi. Wewe hindi. Kwa angalaze nje mazahu wafanya waranti. Holo juji mwana demokari kutoka mja mro. We hindi. Mnyezi mungu amba ghafartu lahu. Timsamihi madhambi ya hai. Wahabatu amalaka. Sianwile. Sielimine zenje mawafanya. Wa udkhiluhu aljanna. Ngamjo mtia mbegone. Wa udukhilu kanar. Ngamjo hutia mroni weo. Nezenjema wafanya tiza nwile. Subhanallah. Zenjema wafanya tiza nwile. Definitive. Tiza nwile pia. Timsamihe madambi yafanya. Amjo mtia mbegone. Maghafira yao ya mnyezi mungu. Yembevo yao ya mungu. Mrukado huku mweshiumbe shamwana cha mungu. Manada mfanya zenjema. Wambie mruka kuswali. Sebo. Kuranti, basi, shauti subutu mwambiuka munguka na poru msami. Utisubuti kwa mbari munguka na humtrambe. Woni, utisubuti amba kudonja mroni. Banga wenji, ili njo utimize darasa basa, ya kestu ya mwiso ni muzise ni njo uzia. Ngabo wenji, wakama bandi, watuka uswali, wanu waka uatishia, wako fikiri wala wanro mroni, abasa wala kelea ngwa swali, nguenda unro. Nangabo waka uswali, waka ufaya unro, waranti ila dini. Waransi abangu endoha wazi kwa tuanza dini. Washanshi. Kula unra wani muziswe. Mparo unawandu waka mjaona. Mbukado tesha mbu. Mkirishawe wango swali leo. Wamba wango njobevon. Maudu basi. Shetwana unjia kusawuransi za dini. Wala wamteshe ya jana. Wamba ye mru wa mru. Niye mle. Vieja ya shanji. Ya rendihe mswali hina. Na bala humamba ye mru wa mru. Hashanji we urejei harumazambi. Kula unra wani muziswe swala hilo ransi. Mparo unawandu waka mjaona. Ujuna wanawashi wenji. Wanawashi watuka uswali. Wanawashi wakauvanai. Wanawashi wakarimu andungu za uchafu. Wanawashi wakarimu fisidifu. Wanawashi wakarimu andungu za tabiandi na zina na uchafu. Basi ngojua wana mraka uduwa wanei watesha ya ure. Abasa inu. Washanji. Ngoharimu adini. Ngoishila udarasa. Ngoharimu mawaitha. Ngoaswaliyo. Aini wakati ngoaswamba funya ibadi. Ngojua parasanga waka uswali. Waka ufunga. Waransi. Ngojua parasanga wana mshaka uvayandro humononzi ya nushanga. Haa. Atuale bibi halata. Sefri sepa vre. Hato wale buibui halata. Hato we hijabu halata. Hata mruo nonze ni mbara shanga. Ya uono fulani. Damwe. Dola ya doba ya hata yeba shehitwa. Dai. Ola ya doba ya hata shehitwa. Aba nguto vakilete. Nguto vakalish. Nguto vaja. Subhanallah. Aizo. Hautimi zi darasa buwa tukufu. Nga mtimi zile suala lamu iso na uzisokana. Yehari mwanamshe kangu suali bofundi. Harika juva kaliso bo wakatahe maharibu sauja, wanuwanzo wafungue maharibu ya saja, lazimarihe nso wanro ili wafungue, tijua watabishe maharibu ya ja, lukana, ye harimu anamshe kangu swalika juva slipo kaliso, izo nrabo, tena nrabo njema. Eke kaliso ya hengiyo njema, kuchofai. Vahimu anamme kangiyo njema, kuchofai. Eka ngiyo nrafu, kuchofai. Eka wanjia mna hindu, eka wanjia mna hindu wa hindi. Eka wazubu mna masala ni mna hindi ni mna perte blash. Ewa mushkila za baridi. Eka wazubu mna nukatu za mazama. Aizu. Eka wazilipo kena uzia. Aizu. Yabu mpaka nukutu anza hoswali ya tso lelesa.
ngomtsukanza yaswala ngilona ikhangena basiri yathi ayafanye masitheke na adab yashaka tsutsule ngotsanza tsolelesa lelesa nabantu engohimile omnyezimu kuyaswala yatsolelesa rengemba saluva jasi lelesa lelese hi yo dayila ya hema vitfe yulelesa lelesa yongondo waswala ivango njema utshiste rengemba basiri uthi yakonsini ulekeze ngolabisa shakare abutsive basiri tsorenga mbabubuye bayi uchivurise bayi ufanye hamalele kaliboshi ulelese amangola lo nemrumako kwethandani uchivurise basi hi vambango mbasiri uvembeti ueleze stehi na mastehi ndo imile mnyezimu yonda ila wandu wabana shivuko uwa nituzi suwa suale kebala tsaba wala duwa hivi tife wala wakotso renga mbasalu vabas mratia kajava siri kajava mbajiponsini kajale kisha tsova surenga mbasalu vahajitaja uha haruhabu wanzina mbasalu vabala honsini hula vidi au harenge mbashi romani hatia vidi uhari hulanga bo vidi wala uhangu wandu wa hivi tife au kalongo ndo harimwa misyo ambao misyo vitfe ye misyo vitfe au kakati na wakati ze minuti ngizo nchashi do tsenda ya furizele saluva haya beza urenge dona ndona beza beza minuti ngizo nchashi ayuse ka udo ke liyo ngotanza utsoroha na mba saluva basi honda ni kutina mbangu wavaya wajisitiri hii hizo kazirengu ya tamtume hamba nganzo mrate mba siri kontini hula mwanamushi ya kanga upepo upepo uri ya nguwe juha, tunakama kujinda hawazi wali upepo, wali siklo sasa hizo, utitoka hamandi ni ukahamande wa hee misyo vitfe, ba yu misyo vitfe wanro hatu wa hee misyo vitfe luturengemba saluva cheba hibaya, warengemba shuruman basa wala buharibalanga buvidi walangu tsoro ha vitfe, fanya mangunda ule mbasardini wanzibala, fanya njini, na bala hasa hatimizie misyo akompli, bala hasa fanya misyo vitfe, bale mru hasani kwa 5 minuti, 10 minuti ze habari zisa, basi la hawla wala kuwa tela bila, hata mpaka davuna rona nane maudu harima ya darasa Ramadan jet privé numero 18 nizungu na rikubalia zetu muzahatu ya rinike za khairi na maisha mema na unono alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabi alayhi salatu wa salam Allahumma rabbana hablana min aswajina wa zurriyatina kurrata ayun wa jaalna lil muttaqina imama Allahumma rabbana inna nasaluka alkhirat wal barakat wal rizq wal siha wal afya Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا محتاج إلا كفيته ولا طفلا إلا ربيته ولا عسيرا إلا سرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.